sababu hichi tupo kipindi cha mapumziko. Abdalla, nchi zetu za Kiafrika zina maigizo mengi na kesa yasizidi. Yaani maigizo yakizidi yale yanakuwa too much, hayavumiliki. Mimi binafsi jambo lile limenichukiza. Abdalla, baada ya mechi ya Simba na Azam, nilikaa kwa userious kabisa kuangalia yule mzee alivyopokea matokeo. Kuna mzee alikuwa analia, nadhani umemwona. Nikavuta picha, imagine yule ni mzee wangu mimi, yani ndio baba yangu mzazi. Matokeo yale ambayo ameyapokea na kile ambacho aisee, nikasema tunatakiwa kuwa serious na hili jambo. Viongozi wa Simba, Ahmed Ally kiujumla na watu wote wanaitwa ma-influencer, walitakiwa wabebe lile tatizo kama tatizo la watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu kama kukosa matokeo kwa mechi ile tu ndio kumemfanya yule mzee akalia, mimi niseme sio kweli. Umenielewa vizuri? Yeah. Kilichomlinza yule mzee ni kuwa tumekosa matokeo klabu bingwa, tumefungwa mara 2. Umenielewa vizuri? Tunakuja kufungwa katika ligi. Timu yetu inakwenda wapi? Hatuna furaha. Tunaimbwa, waandishi wa habari wanaikera. Nyinyi viongozi mkiitwa viongozi ni kwamba mmechaguliwa nyinyi. Mambo kama haya kuyaweka sawa. Tatizo hili kama wanakiri mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba ni nani? Magoli anakiri tunapokosa ushindi kuna watu wanafurahia. Viongozi ikiwa Magoli anakiri, tukubali kuwa Magoli ni kiongozi. Hebu twende pamoja. Magoli ni kiongozi, manake analiona tatizo ndani ya Simba. Inawezekana sio yeye Magoli, inawezekana sio Multaza Mangungu wala Mohamed. Lakini ile ni management, utawala ni mkubwa, manake kuna wa chini yao, kuna huyu anashikilia utawala, kuna huyu chief executive officer, kuna miongoni mwa watu wote. Hakuwezi tukawa tuko tofauti tukaendesha klabu moja, haiwezekani. Sasa kipindi hiki tumekuwa na kipindi cha mapumziko. Simba inahitaji kocha mpya wakati huu, kocha ambaye wachezaji hao waliobaki wanatakiwa tuite kambi haraka sana. Mwalimu apate halau mnaita 1 month, sijui pate hata mwezi mmoja wa kukaa na hawa watu. Umenielewa? Sijui kwa nini sio haraka kutafuta kocha, kwa nini tusikae vikao haraka vya dharura kufanya vitu vingine. Ahmed Ally kwa nini asiuchukue muda huu kurudi katika matawi makubwa kujibu hoja za msingi? Kuna hoja zinaleta tabu. Ahmed alikaa katika maiki hapa katikati akiwa anajibu hoja za baadhi ya usajili. Umenielewa? Tumefika wakati tunakaribia dirisha dogo, zimekuja kashfa za kuwa kuna wachezaji wameshamaliza mikataba na wanatakiwa kwenda klabu nyingine. Ahmed, ulituambia utaruka na kila hoja. Hizi vipi uruki nazo? Hizi vipi utoke ukakae yani Ahmed unafurahisha nafsi yako wakati wana Simba wanaumia? Sio kweli brother, hatuwezi kusupport kila jambo. Lakini hili jambo ni la mashabiki wenyewe. Yeye ameitwa kama akiwa msemaji upande wa Simba na mashabiki wa Simba wako pale na akiwa kama msemaji wao. Kuwa bize, mbona Yanga wakiwa bize wanaua tournament? Yanga wameua tournament ya nani, Mtani Jembe, wakasema wako bize na vitu vyao. Hivi brother, matokeo haya ambao tuna sisi wangekuwa wana Yanga angethubutu yeye kuwaita? Kwani sisi tunajifanya kuwa mpira? Yaani sisi tunajifanya kuwa mpira tunaofahamu sana. Sisi kuna muda tuwape adabu hawa mashabiki. Watu wanaumia, usiwatafutie ujangala. Katika jambo hili mimi siwezi kuunga mkono, simuungi mkono ya Ahmed Ally, siungi mkono na hao ambao wanakwenda kushiriki hili jambo. Hawako serious na klabu. Sasa hizi itakiwa tuwe serious na klabu. Ndio muda tuanze kuambiana, Juma ulikosea nini na wapi? Nani kakosea hivi? Umenielewa? Ilifika wakati Ahmed Ally alitoka ofisini, akawa anarudi akabeba kispika kuhamasisha watu wa Simba. Gari ya Simba ilipigwa mawe, inatoka kusini, Ahmed Ally anajisaulisha. Inatoka kusini Mbagala, watu waliipiga mawe gari. Umenielewa? Ikalazimika akawa anarudi mtaani. Umekuja kuhamasisha watu, wako kwenye kipindi kibaya, unatengeneza furaha. Yaani furaha ya Simba fancy na furaha ya Yanga fancy. Hivi kweli ni furaha ambayo inaenda kumsababisha shabiki wa Simba asahau machungu ya klabu bingwa? Ni furaha inaenda kumsababisha shabiki wa Simba asahau machungu ya kufungwa na Azam? Au hii ndio itatujengea timu ambayo tunaitaka kuwa nao baadaye? Wasuletee ujangala. Kama hii hoja ilikuwa ni ya mkuu wa wilaya, wangemwambia mkuu wa wilaya tuna mambo ya msingi katika klabu. Kipindi hiki klabu iko vibaya, hatuwezi kwenda kwenye tournament, tusubirini. Kwani Simba na Yanga zinakufa? Wanahamasisha jambo la taifa. Wako AFCON. Wahamasishe timu ya taifa, wavae majezi, waite watu wafuatilie AFCON. Kwani AFCON inafanywa wapi?
Kwa hiyo kuna watu watatoka na ndege kwa sababu ya wao kuhamasisha, au wanataka kuhamasisha iweje? Mashabiki wakae kwenye TV na kuangalia? Haihitaji hamasa, Watanzania wote watakaa kwenye TV na kuangalia. Wanachohamasisha wao ni nini? AFCON. Nani haitazami timu yake ya taifa pamoja kuwa mbovu? Brother, tuna kazi ya msingi ya kufanya katika Simba, kazi ya msingi kweli kweli, umeelewa? Na Ahmed Ally tumwambie hiki anachokifanya, watu wanamjadili kama alikuwa hajui, na yeye kama atakwenda kwenye nguzo ya kuwa hakuna jema lote linalojadiliwa, hawa wanaomjadili leo ni watu waliokuwa wanamsupport. Si tupo mitaani tunapigiwa simu, kwani Simba ndo mmefikia hivyo? Tusishawishiwe. Ile tournament yenyewe wameandaa Yanga, wazo lile lilikuja la Yanga, wana furaha kweli Yanga 4 years machampioni, umenielewa vizuri? Leo klabu bingwa wana pointi 4. Kama watafanya uzembe wenyewe kwenda kutoka sawa. Leo katika ligi tukishinda mechi tukafanana, wametutangulia, wamesuruhu mechi moja. Sisi tusiwe watu wa kuimbwa kila siku. Ahmed tunamheshimu kama msemaji wetu, hii mikumbo mingine aachane nayo. Kuna watu wanawezekana wanakwenda pale kwa sababu wana shida kama MSF. Sababu sisi tunajijua. Influencer wengi sisi ni watu wa kuungaunga, my brother. Tusidanganyane. Hamna mwenye maisha ya kuonekana kwamba huyu ana maisha makubwa. Wengi tuko hivyo hivyo. Mfukoni una hela nyingi, una 300,000, 5, 6 ndio una hela nyingi. Sasa huyu influencer wa kawaida anaweza kwenda kwa shida zake akapata shilingi 50,000. Wewe Ahmed naye uko hivyo. Sasa timu ilipofika wasilete ujangala. Lile jambo mimi siwezi kusupport. Kama kuto kusupport jambo lile litapelekea MSF kutengwa, niko tayari kuanzia hapa tunapozungumza mpaka hizo siku zijazo. Siko tayari kusupport kile kitu, hata ungenileteaje. Watu wako serious, watu wanaumia mtaani. Unapigiwa simu na mtu anasikia uchungu mpaka unasema hiki ni nini? Tuwarudie basi watu hawa kuwaeleza jamani, Hata imefikia wakati mtu anasikia uchungu, anakuuliza manake wewe Ahmed ungesimama kujibu hizo hoja, isingeleta shida. Mtu anakuuliza bwana, vipi kuhusu Elie Mpanzu? Unasikia anaondoka. Vipi kuhusu nani? Unamwambia hamna bwana, Elie Mpanzu hawezi kuondoka. Ana mkataba. Wewe Ahmed unafanya kazi gani? Kaa kwenye maiki jibu, sisi tutakusaidia wewe baada ya kujibu. Sisi sio jukumu letu kujibu. Sisi tuna mipaka. Mimi siwezi kuzungumzia klabu ya Simba, mimi nitaropoka tu. Sawa, lakini wewe unaweza kuzungumzia. Umeacha una kazi ya kuitisha press, wewe sijui God Yanga, wewe una baba sijui nini. Mimi pia naitwa Sef Simba, sina baba. Ni nickname. Atusiachane ujangala kipindi hiki shekhe. Ahmed awe anaheshimu watu basi, na kuna muda. Sisi tunamtetea kweli kweli humu mtaani. Sio kwamba watu wamsemi vibaya. Ahmed kafika kipindi bunge la Afrika Mashariki alimuelewi. Umenielewa sijui? Kwa sababu kama hizi umeahidi kitu bado muda, saa hizi kweli kuna vichangamoto tunafahamu, tunaweza hata tukawa mabingwa baadaye. Sisi tunajua hilo, lakini uelewa wangu mimi ndio uelewa wa mtu wa chini kabisa. Ammuhitaji huyu mtu kesho aje anunue jezi. Ammuhitaji huyu mtu kesho aje katika klabu. Kama mnamtaka mnamtengenezeaje mazingira ya ukaribu? Unatuambia hamasa ya timu ya taifa. Timu ya taifa hamasa yake tunaweza kufanya hata mwakani mwezi wa 8 wa 9 na watu wakatuelewa. Watanzania wanahitaji siku 3 tu kuambiwa kama wanaweza, kama hawawezi. Kila kilichofanyika ule ni uhuni. Na uhuni ule ameshiriki yeye, ni mtu unamheshimu sana. Lakini katika lile siwezi kusupport. Tena uwezi kuniona hata kwa bahati mbaya katika jambo lile. Na hata kama litanihusisha na fedha. Ukiniona nimeenda niombe hela, nitakwambia walinipa 300,000 ili nije, lakini sikupenda kuja. Pengine kwa sababu ya njaa tu. Lakini ile jambo siwezi kusupport hata kidogo. Hata ingekuwaje. Mimi yangu ni hayo Abdalla. Simba wanahitaji nini sasa? Simba wanahitaji umoja. Kama slogan yao ilivyo. Kwa sababu mimi na uhakika wa 90% miongoni mwa timu bora kwa kipindi hiki ni Simba Sports. Wako bora sana. Sifa ya kwanza ya timu bora sio kufungwa au kufunga. Nitakukumbusha, tarudi kwenye timu bora. Miaka fulani internationali chini ya Jose Mourinho waliitoa FC Barcelona katika hatua ya nusu finali kama nitakuwa sikosei. Lakini kombe lilipokwisha, timu bora ilikuwa Barcelona ambayo ilifungwa na Internacional. Kwa nini ilikuwa bora? Barcelona ilikuwa bora kwa sababu kipindi chote cha mchezo wao walikuwa ni watu ambao mpaka unawafunga. Yaani mpinzani alikuwa anataka Barcelona ifungwe, aende kuamini kwa Barcelona imefanyaje. Kwa hiyo wao wanafungwa kwa matokeo tu ya kimchezo, lakini kuanzia umiliki, umenielewa shot on target golini, kufika mara nyingi katika goli, kutengeneza mipira ya hatari ya mwisho, wao wanakuwa wamewini hivyo vitu. Kwa maana ukiwini hivyo vitu muda wote, wewe unaitwa kuwa una timu bora. Miongoni mwao ni timu ya Simba. Klabu bingwa ndio timu ya 3 kwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi lakini hazikutumika.
kwenye ligi ndo timu ya kwanza iliyotengeneza nafasi nyingi, hakuna timu nyingine, na ndo timu pekee kuonyesha kuwa ni wabora. Wamepeleka wachezaji wengi kwenye timu ya taifa kuliko hata hawa Yanga. Umenielewa sijui? Simba ina wachezaji 7, kama sikosei Yanga ina wachezaji 4. Kwa hiyo kuonyesha Simba ni bora kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo tunahitaji umoja tu ili timu ikatafsiri ubora ilionao, ili wanafiki wapunguze kuinongoneza timu. Umoja huu ndo moja, si tumeona, tumwambie Mwenyezi Mungu katika umoja wetu. Umenielewa bana? Jambo la pili, tuendeleze kujenga timu yetu, tuanze kuaminiana, kila mtu amuamini mwenzie. Hiyo ndio njia rahisi ya kuijenga Simba imara itakaochukua kombe hili, itakaokwenda robo finali na itakaochukua federation ya TFF.